Bondia wa Kenya Shaffi Bakari alilazimika kuridhika na nishani ya shaba kwenye mashindano yanayoendelea Bara Afrika mjini Yaounde nchini Cameroon baada ya madaktari kusema kuwa hakuwa imara kushiriki nusu fainali ya uzani wa bantam. Bakari alikuwa ameratibiwa kuchuana Azul Imado wa Morocco kwenye nusu fainali ya mashindano hayo ya Bara Afrika. Bingwa huyo wa taifa wa uzani wa bantam alikuwa amemshinda Kayanzili Nambi wa Cote d'Ivoire kwa ubora wa alama kwenye robo fainali. Wakati huo Friza Nyango alishindwa kwa ubora wa alama na bingwa wa mwaka 2017 Habib Omuyama wa Morocco kwenye robo finali za uzani wa welter, huku Samuel Njao almaarufu Ek Onjareza akilemewa na Omole Dolapo wa Nigeria. Mashindano ya Bara Afrika yanatumiwa kujiandaa kwa michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa mjini Dakar, Senegali mwezi Septemba.